Mwezi wa mama Maria, hebu nitutafakari matendo ya rozari. Mimi ni Askofu Joseph Mwongela, askofu wa jimbo la Kitui na mwenyekiti wa kitengo cha baraza la maaskofu cha Pastoral and Lay Apostolate. Nawaalika nyote kwa siku yetu ya maombi ya kitaifa, National Prayer Day, kule Subukia, tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu, ambapo pia tunasherekea miaka 50 ya jumuiya ndogondogo katika huku Afrika ya Mashariki, ile tunaita AMECEA region. Tutakuwa tumejumuika ili tuweze kusherekea kwa pamoja. Nawaalika nyote tuweze kuja na kuomba kwa pamoja, tukiangalia nyuma vile tumeendelea kama kanisa na jumuiya ndogondogo, tuweze kuomba kwa sababu ya nchi yetu, kwa ulimwengu mzima, ili tuweze kuendelea kwa amani. Kiini cha mwaka huu ni kutembea pamoja kwa uadilifu kama familia ya wana wa Mungu. Tuweze kutembea kwa pamoja, tuweze kushirikiana na kuombeana na kujadiliana tukitembea kwa uadilifu kama wana wa Mungu. Tuombee amani, tuombee nchi yetu, watu wote, tuje kwa pamoja, tuombe kwa pamoja na tuzidi kuombea nchi yetu ili tuwe na amani, tuwe na utulivu, tuwe na haki kama vile Mungu ambavyo ametuita. Nawakaribisha nyote tujieke mikononi mwake Mama Maria, ambaye hakuna yeyote alimwomba na akaachwa bila kujibiwa. Tunawakaribisha sisi wote tuweze kuja kwa pamoja, na pia tukiwa chini ya ulinzi wake Mama Maria, ambaye alikuwepo katika ndoa ya Kena na akaona kile kilichopungua, ili aangalie katika familia zetu, katika nchi zetu na popote pale tulipo, na kile kilicho na upungufu atuombee kwa mwanawe Yesu Kristu, ili tuweze kuishi maisha ambayo ni yale Mungu alituumbia, kwa kuishi kwa umoja, tukitembea pamoja kama wana wa Mungu ambao ametuumba ili tuishi hapa duniani, tumpende, tumtumikie, tupendane, na mwishowe tuweze kuishi naye milele. Na kwa hayo yote katika hii siku yetu ya maombi, sasa ni zamu ya Metropolitan ya Mombasa, ambapo ni jimbo kula Mombasa, Malindi na Garissa ambao wanatuongoza, lakini sisi wote tumekaribishwa ili tuweze kujumuika kwa pamoja, tusherekee hii siku kubwa katika maisha yetu. Mungu awabariki. Mwezi wa mama Maria, hebu nitutafakari.